Pome nchani sahau. Unajua wewe kama mimi ndio nimeanza hizo shughuli siku nyingi. Bwana hapa. Hapa ndio mtu. Ni wakati. Au utakaye kuyumba. Nisikie. Weka kati kwa kati. Nisikie kwanza. Nisikie upande mmoja. Kati. Shika kwa sasa. Sasa wewe shika kule, shika kule. Nitaende sasa. Shika mkono wako weka hapa. Atende. Chuchuma. Chuchuma ameambiwa. Wewe mbona wakati mwingine usikii welewi? Sema. Unanyanyuka sasa. Nyanyuka. Bana, nza haribu mazingira kuri. Na sasa niko kwa mkakamavu na. Sasa zaidi. Okay, ona. Sasa nimebeba mimi sasa inakuaje? Okay, ona kimbunga, ujue mimi kini. Kana kini. Ewa. Sasa hapo, kwa kuchua chua nalo. Nimechua chua chua. Ui. Chua chua sasa ndio kwa nalo. Kuchura bitura. Mama. Unaniua sasa. Mwalimu damu yako bwana. Mimi si mwalimu. Moyo nakurupuka. Moyo na dai mtoko na kaka tika. Ina yake. Asa ndugu yangu. Ichi kama kutu mtajwa. Naona sasa. Kauko. Kizungu kimbimbi. Nitika. Wale una kawaida ya ovyovyo. Wewe ni kitu kidogo tu. Kachini. Kachini sio kwa parisi ni kwa maremu hapa. Hii mimi mwanangu kana. Hii kama kumtaka watu na beba hicho. Kijana kwanza. Na huku uliko inamia huku si hatari huku. Bana wewe nashinda tu kazi yako. Bana wewe tulia unasikia? Sasa hiyo kazi yetu mambo. Nina miaka kadhaa ninafanya shughuli hii unasikia wewe? Hata si nzima nini unanivunja kuvu kwa jamaa nini? Kwa chamu haya endelea. Na nitolea amri mimi. Mimi ni mwalimu wako wewe. Wewe ndio unatolea amri. Samahani. Naomba nyenye. Mbona sababu nyingi tena? Wewe na sisi ndio shangaa mambo haya. Kwa suruali. Haya ni mambo madogo. Hii kama nyundo tu. Haya. Wewe msuruhusu uone kama matokeo kimeuiza. Kazi hii. Watu haya. Nasikia kama chapa kunya, unaona hii? Haya. Twende. Twende sasa. Hapa kwanza unapiga goti ndio tekniki zake. Hapo kisha piga goti. Ndio naanza sasa. Unaweza kuchukua yeye. Unaona? Alafu kizunguwa. Unapeleka hapa. Unaona? Sasa hapa mbona najisikiria? Ndio unapeleka sasa. Haya sasa. Hey! Nana. Hala. Hey! Sasa mwanzo hapo. Unakwenda unapeleka? Umekemka. Ndio nani danga nami? Unanisemesha. Nina matendo nataka mwe mwalimu na wewe. Samahani. Wewe unatafuta sababu. Anya wewe, unanisemesha katika kazi. Unanisemesha kwa nini? Unaweza kusema kwa plan za nini? Sasa wewe ulikuwa unanifanyaje hapa? Eh? Ulikuwa unanifanyaje hapa? Unakosa kupiga tena jiji. Ndio hapo. Ndio. Wewe nimekukosa. Na. Halo, rudi hapa. Sika. 1 2 3 6 hapa, sika. Wewe ulikuwa unanyanyasa, ulikuwa ni mkiaso.
na kuambia hapa mimi nimefika hapa. Na mimi fanya. Send the daughter. Ha? Kwa nini? Kata makongolo. Ndaka sasa hivi sasa imeisha. Ndakula huu. Ndakula huu. Niwe tu. Kwa sababu zaidi wewe utaendelea tena kutokana na leo hii zimekatika. Tukipatika na matatizo ujue mwenzako na wake kwa kupambana na watu hamsini. Sote ni ambali wa kupiga tu hiyo kitu yako. Mimi sasa hivi nitakuwa nipo. Wewe mzee wangu ndio unanitemesha. Hata mtu anakuwa ana tende tendo gani? Tendo gani? Wewe nakupeleka wewe pamleo.